Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 25. Mahujaji katika matumaini. Mbona wengine kama wanaitika kwa mashaka, hamna matumaini? Jubilei 25. Ndugu zangu, matumaini hayo tunayokuwa nayo ni kwa Kristo. Yeye ambaye ametukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi na akausimika ufalme wa Mungu hapa duniani. Akausimika ufalme wa Mungu mioyoni mwetu. Huyu ndiye tunayemshangilia na kumsherehekea leo kama Kristo mfalme wa ulimwengu. Kwa nini Kristo mfalme wa ulimwengu? Na kwa nini wewe ni ulimwengu si dunia? Ulimwengu ni neno pana likimaanisha ufalme wa hapa duniani na ufalme wa mbinguni, yani universe kwa umoja wake, sio kipande kidogo tu, ila vyote viwili. Ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo unatokana na vitu vikuu viwili. Ana ufalme wa huruma, kwani yeye ni mwana wa Mungu, naye alikuwapo tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu, na kupitia yeye vyote viliumbwa, ila yeye hakuna kilichoumbwa. Kumbe wakati ulimwengu ukiumbwa, Kristo akalipo, na kupitia yeye vyote vimeumbwa. Huo ni ufalme wa Mungu. Amekuwa nao tangu awali, tangu mwanzo, kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Na pili ni kihistoria, pale ambapo mwanadamu alifanya dhambi na akamchukiza Mungu, Mungu akamtuma huyo mwanawe wa pekee, nafsi yake ya pili, ili apate kumkomboa mwanadamu. Na alitoa ahadi hizo kupitia manabii. Nabii Isaya sura ya 9 aya 6 na kuendelea, akiwa anamsemea Masiha ambaye atakuja kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Alisema ufalme utakuwa mabegani mwake. Huyo mtoto atakayezaliwa miongoni mwetu, ufalme utakuwa mabegani mwake. Na pili, Mungu amekwisha andaa mpango wake wa kumkomboa mwanadamu tangu awali. Kumbe wakati mama Bikira Maria anamzaa huyu, tayari amekwisha kuwa mfalme tangu awali na akaja kumkomboa mwanadamu. Lakini sehemu ya pili ya historia yake ni kwamba Kristo huyu ambaye kwanza alitabiriwa kuja ulimwenguni kama Masiha, alitabiriwa kutokea ukoo wa Daudi, ukoo wa kifalme. Na ndiyo tumesikia leo katika somo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 5 aya ya 3 na kuendelea. Huyu anayezaliwa anatokea ukoo wa Daudi, ukoo wa kifalme. Kumbe amezaliwa katika ukoo wa kifalme, naye amekuwa mfalme. Huo ni ufalme wa historia kwa awamu ya pili. Huyo ndiye Kristo mkombozi wetu. Lakini Kristo akadhihirisha ufalme wake kwa kumkomboa mwanadamu kupitia njia ya msalaba. Kwani hapo awali sisi tumekuwa mateka wa dhambi. Yeye akaja kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, akatufanya kuwa huru. Na ukombozi wake ulitumia silaha moja tu, silaha ya upendo. Hiyo ndio silaha ya msalaba. Akafa msalabani, akatumia silaha ya msalaba kurudisha amani kwa mwanadamu, akamkomboa mwanadamu kupitia njia ya msalaba. Na baada ya kufanya hivyo, Mungu anafanyaje? Mungu anamkweza juu kabisa, anampa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe, kila ulimi umsifu yeye. Kumbe baada ya kuwa ametimiliza hii kazi, Mungu anamthibitisha kwa kumpatia ufalme, hilo lilo jina lilo kuu kuliko majina yote. Anamkweza juu zaidi, anampa jina lilo kuu kuliko majina yote, anampatia ufalme kama alivyoahidi. Huyo ndiye Kristo mfalme ambaye leo tunasherehekea sherehe hii ambayo katika kanisa inatamatisha mwaka wa liturujia
alafu Dominika inayofuata, Dominika ya Majilio, inafungua mwaka mwingine wa liturujia. Wapendwa katika Kristo, huyu Kristo ambaye tunamsherehekea leo kama mfalme ni mfalme wa amani, si mfalme wa vita, si mfalme wa magomvi. Yeye amekuja kuleta amani duniani hapa kwa wale walio wana wa amani, wanampokea na kumshangilia Kristo aliye mfalme wa amani. Na kwa nini ni mfalme wa amani? Kristo hakutumia silaha za vita, hakutumia jeshi, hakutumia bunduki, hakutumia mabomu, hakutumia mabomu ya nyuklia na silaha zingine za kibiolojia, bali ametumia silaha ya msalaba. Na akatuachia silaha hiyo ili tuendelee kuitumia sisi ili tufanikishe katika ufalme wa mbinguni, sio silaha nyingine yote ile. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, tunaalikwa sisi kuwa sehemu ya ufalme huo wa Kristo. Sisi kuwa wananchi, kuwa raia katika ufalme huo wa Kristo. Ufalme ambao unakuwa ni ufalme wa amani. Si tuwe raia katika ufalme huo. Je, tunakuwaje raia katika ufalme wa amani? Kwa kufanya kama Kristo alivyofanya. Si kwa ajili ya vita, si kwa ajili ya mafarakano, bali kwa ajili ya amani. Sisi kwa kubatizwa kwetu tumekuwa pia wafalme. Kwa tunapobatizwa tunapata hizo ofisi kuu tatu za Kristo: ukuhani, unabii na ufalme. Kwa leo tunapozungumzia ofisi ya tatu ya ufalme, na sisi tunaalikwa kuwa wafalme, kutumia ile ofisi ya tatu ambayo tumeipata tangu ubatizo wetu, kuwa wafalme wa amani. Sasa mtu anaweza kujiuliza, mimi nitakuwa mfalme wapi? Kwanza wewe ni mfalme wa nafsi yako. Nafsi yako hii wewe ndio mfalme wake. Wewe ndio unaipangia kanuni na miongozo nafsi yako ili uweze kuitengenezea amani. Hauwezi ukasemea amani nje huko kabla haijaanzia ndani. Na utapataje amani? Kwa kujitendea haki. Wewe ukijitendea haki wewe mwenyewe utapata amani. Kwa mfano, haki ya kwanza ya mtu kuwa nayo ni uhai, ni kuishi. Na wataalamu wa mafundisho ya maadili wanatuambia hivi: huwa kuna misukumo mikuu miwili ya mwanadamu. Sasa niseme moja tu, uamuzi wa maisha. Hiyo naita life protection drive. Unakuwa na msukumo wa kufanya wewe kulinda maisha. Ndio msukumo wa kwanza. Na hiyo ndio haki ya kwanza ya mtu kuwa nayo, uhai, maisha. Ndio maana mtoto mdogo hivi anayenyonya, hata kama ana siku 5 amezaliwa, kila mama anajua, ukipelekea kidole kumgusa kwenye jicho, lazima mtoto afumbe kidole, afumbe jicho. Anakuwa anajua hapa kuna hatari. Lazima jicho alifumbe, kuonesha kwamba ule msukumo uko ndani ya mtu tangu kuzaliwa kwake, kulinda uhai. Ndio maana wewe unapoumwa lazima uhangaike kulinda maisha yako, kulinda hiyo haki ambayo umepewa na Mungu. Na hakuna mtu mwingine ambaye ana mamlaka juu ya hii, haipo. Na wataalamu wa maandiko ya maadili wanatuambia hivi: maisha ndio, life is something good, so precious, without which no any other good is possible. Maisha ni zawadi kubwa na yenye thamani. Bila yenyewe hauwezi kuzungumzia kitu kingine chochote kizuri, hakipo. Eti ndugu zangu, wewe unaweza kufikiria kupata gari kama huna uhai? Haitaweza kuwepo. Wewe unaweza ukafikiria kupata hela kama huna uhai? Haiwezekani. Uhai ndio haki ya kwanza ya msingi ya mtu kuwa nayo. Na ni nzuri hivi kwamba kila mtu lazima aipiganie kuilinda yeye mwenyewe. Hiyo ndio haki ya kwanza. Ukiwa unachika hii haki ya kuishi na unafanya kila uwezekanazo kuilinda ile, utapata amani moyoni mwako. Baada ya pale, kila mtu ana nafasi ambayo anakuwa kama kiongozi kwenye familia. Nadhani baba ndiye mfalme, si ndio? Baba ndiye mfalme. Baba, wewe ndio unahakikisha haki za wanafamilia zinatendeka. Na kila mtu kimpatia haki yake kwenye familia inakuwa na amani. Sisi mnazijua haki wanazokuwa nazo.
Wewe baba una haki gani kwenye familia? Ya kuilisha familia yao, kuwatafutia chakula, kuwatafutia mavazi, kuwatafutia sehemu nzuri ya kulala, kuwapa mahitaji muhimu. Ni majukumu ya baba. Wewe ukiwatendea haki iliyo haki yao, wote watakuwa na furaha. Wewe mwenyewe utakuwa na amani ndani ya furaha, na wao watakuwa na amani na furaha. Shida inapokuja ni kwenye familia mkitaka kuishi wafalme wawili. Mama naye anataka kuwa mfalme na baba anakuwa mfalme, halafu anaanza kupigania sehemu za utawala. Hili kwenye familia kila mtu ana utawala. Unajua ufalme anakuwa na utawala na mipaka. Kwamba mimi nitatawala mpaka mimi nitatawala hapa Nyarusugura. Halafu mfalme mwingine anaanzia pale Mgodini na anatawala mpaka Kyerwa. Sasa mfalme mwingine akitaka kuingilia mipaka ya mwingine, hapo vita inakuwepo. Sasa wewe mama ukisipojua mipaka yako kwenye familia, unataka uvuke uende kwenye mipaka ya baba, lazima mtagombana. Au wewe baba ukataka kuingia tena kwenye mipaka ya mama, lazima mtagombana. Sisi tunajua mipaka yenu. Mipaka yenu unaifahamu? Wewe baba, mpaka wako wa utawala unaishia kwenye mlango wa jiko. Usiingie jikoni. Wewe baba unatawala mpaka kwenye mlango wa nini? Wa jiko. Usiingie jikoni. Jikoni kuna watu wanaenda yote. Hawasije watu wa jiko kweli. Mkiingia jikoni lazima mtagombana. Sio wakati mama anatufundisha kupika kule anasema kama uko zamu kupika, wewe ndio unakuwa jikoni. Huo ndio utawala wako. Akitokea mtu mwingine ataharibu. Wewe mama unajua mimi jiko ndio utawala. Umefika pale waachwekeza. Sasa wewe baba ukiingilia mipaka ya mama, ukatau mtu kwenda kuchumba. Na usagae achweke hizo ndio ukataka kudodeka. Ile toke kwa familia kweli. Haiwezekani. Kila mtu alinde mipaka yake. Lakini katika hayo yote ulinzi wa amani ni msingi sana. Kama kila mtu atatenda wajibu wake na kutoa haki kwa mwingine. Mara nyingi kwenye ndoa huku kunakuwa na mafarakano mengi sana kwa sababu hamtendeani haki. Na wengine tunaweza tukawa tunalaumu nchi. Nchi sisi watupe haki yetu, viongozi wa serikali watupe haki yetu. Ndio maana sisi tunadai kwa nguvu ili tuweze kupata haki. Lakini kumbe huko kwenye familia hamtendeani haki. Ndugu zangu, mnapeana haki. Wewe mama unampa haki stahiki mume wako. Au mpaka haki aidai kwa nguvu. Wewe baba unampa mama haki yake au mpaka haki aidai kwa nguvu. Kuja hapa kipindi fulani nikiwa Flateli, niko sehemu fulani, sio hapa, niko sehemu fulani niko parokiani, akaja mwanaume mmoja. Mwanaume ni mrefu, ana kitambi. Akaja hapo ofisini kwa paroko. Sasa paroko hakuwepo na ofisi yake ilikuwa imefungwa. Sasa yule baba yuko pale nje na mvua ilikuwa imenyesha kidogo. Akaja ana matope huko. Yaani mtu anataka nilipokuwa huko sehemu ambayo ina matope. Sababu yuko kwenye korido ya ofisi ya paroko, analia machozi. Baba mrefu ana kitambi na udevu. Leo analia. Sasa nikashangaa nikasema kwa haraka nikajua baba amefiwa kwa haraka. Nikamuuliza, baba unahitaji huduma ya fomu? Mimi nilijua kabisa amefiwa. Kwa hiyo nilichomuuliza ni kumsaidia kupata huduma ya fomu. Ananiambia kama anahitaji fomu nimpigie sister aje amfungulie ampatie fomu. Ilikuwa sio siku ya ofisi, ilikuwa ni Jumatatu. Leo Jumatatu tunakuwa na kazi za shamba na ratiba binafsi. Ratiba za siku kuje mnafanyaje? Huko ofisi iko wazi muda wote. Kama nilipo sasa hivi na mimi ofisi iko wazi muda wote, Jumatatu, Jumapili na iko. Lakini kule utaratibu uko ni hivyo. Kwa sababu sister kwa ofisi. Nikawa namuuliza hivi, walau ni sister aje kumsaidia kumpatia fomu. Nilipomuuliza baba hanijibu, analia sana. Nikamuuliza umefiwa na nani? Na mke wako? Sasa hapo nilipomuuliza umefiwa na mke wako, hapo ndo akapata nguvu ya kujibu. Akasema, "Buzima, kakipa ni jirafi ile." Waheli ningekuwa natafuta fomu kama kweli ningekuwa mkufa. Hapo nikaogopa tena. Sasa umefiwa na nani? Akasema kwa paroko yuko wapi? Nikamwambia paroko hayupo.
akalia tena. Nikasema sasa hivi shida. Nikabidi nipige simu paroko. Nikampigia nikamwambia, baba, kuna mzee mmoja hapa amekuja yuko hivi, analia sana na anakutafuta. Akasema sasa nenda uchukue ufunguo, ufikie akueleze shida yake, alafu uniambie, kwa sababu alikuwa mbali kidogo. Basi akanielekeza funguo, nikachukua funguo, nikaingia ndani kusikiliza. Nilipofika yeye, mzee, shida ni nini? Akalia. Sasa unajua mwanamume akiwa analia inabidi umwache. Usimuulize sana. Kwanza akalia, nikafuata tutishu tule, nikampatia, akajipangusa, tutishu tote tukaroa. Sasa nikajiuliza tumerao nikuletee nani, nikuletee taulo. Mambo ni magumu sana. Baadaye akashusha pesa. Akaniambia, akajiwa mwana, hakujua kama ni Fratello. Kwa nilikuwa nimevaa nguo za kwenda shamba. Ati iwe mwana, wewe mtoto, mimi hapa mke wangu kwa kweli ndio amenifanya nifike hapa, nifika nalia. Amekuaje? Akichikaza chantu ngura. Amtima kani mamati kachikutele. Yaani mtu unakuaje na mdevu na nini hapo? Unapigwa na mke wako. Nini shida mpaka nakupiga? Sasa kaniambia, wewe bado ni mtoto. Ungekuwa umekuwa ningekwambia. Nikamwambia, wewe mbona mimi nimekuwa hapa? Sasa ile kwa nini wewe niambie usiogope. Akasema, kwa kweli mimi yani hapa, lakini ningemkuta paroko ingekuwa nzuri zaidi. Nikamwambia, niambie shida. Nikamwambia. Akaniambia, unaona hapa, wewe umesema ni nani? Nikamwambia, Fratello. Akasema, mimi hapa nina miezi miwili sijala. Nilipomwambia mke wangu sijala, yaani ndio unaninyima miezi miwili sijala, mimi hapa sasa unataka nile polisi? Akanipiga. Nikaeleza sasa. Kera sana. Jamani, wakina baba si wanawake kwa? Au ndio wakina mama mnafanyaje? Wakina baba si wanawake kwa? Wana haki ya kula. Hivi kwani mtu anamnyima chakula miezi miwili? Sasa nikamwambia miezi miwili. Nikarudi kwenye biolojia yangu hii niliyosoma shuleni. Kwa najua mwanamke asipokula siku 6 anakufa. Kwa mwanamke asipokula. Kinachosaidia kina mama kwa sababu ya walivyoumbwa sivyo, wana chakula chao. Mama titi yao wanatengeneza chakula hivi siku 6. Sisi mwanaume ni siku 4.5. Kufikia hapo baba kuzika kazi bahari. Utalile. Sasa huyu miezi miwili achana. Lakini kana kitambo. Sasa una kitambo halafu mchana. Unasema una miezi miwili. Sasa ndio maana nimekuambia wewe ni mtoto wa uelewi. Sasa nikasema sasa mzee kula au leta chakula nyumbani. Akasema mimi chakula naleta. Sasa kama unaleta chakula sio wake yako ili ule. Kristo. Kila mtu amtendea haki zake, ndio tutapata amani. Tumsifu Yesu Kristo.